Hivyo kaka, una akili timamu kweli wewe? Sawa ulikuwa hujui kama mimi ni mke wa mtu, lakini leo hii umeshajua kwamba mimi ni mke. Tena huyo mume wangu wewe ni rafiki yako na ni kaka yako na mtu. Unatafuta kitu gani wewe? Natafuta utamu ambao unao wewe. Umenielewa? Niko busy na kazi. Subiri niendelee. Baadaye tutaongea vizuri. Yeye anisababisha mume wangu mimi. Jamani, kanitia balaa gani mundani? Kesa kweli kushinda mimi huyo. Shoga yangu. Umeamua nini juu ya naomi zako wote wawili? Kwa kweli, toka nijue Mahegu anajuana na mume wangu, nimekuwa nina wasiwasi mkubwa sana. Toka naogopa. Na kama unavyojua mume wako, tripu da, tripu mkoa, utawezaje kuishi na Mahegu mkiwa wawili tu mundani, shoga yangu? Hivi, mimi na mahusiano na Mahegu sitaki na ninaogopa mume wangu asije akajua kule. Ligo ya shoga yangu, kuna kitu kinaniumiza kichwa. Yaani mpaka kichwa kinanipasua. Hivi, uliwahi kusikia wapi mwanaume lijali akamleta mwanaume mwenzie lijali ndani akawa wasboy? Tangu lini? Hivi unajua mimi hiki kitu nakitilia mashaka? Sio bure. Dada amka. Huyu mume wako na huyu manani sijui manani Mahegu kuna kutakuwa kuna kitu. Upo shoga yangu? Usijione ukajiona unaishi na wanaume mundani, kumbe unaishi na mashoga zako mundani. Mimi nikawa sijua watatu sijua wanne unajua wewe. Upo? Samahani. Bosi amenipigia simu, kuna sehemu ameniita mara moja. Kwa hiyo kazi za nyumbani nitakuja nifanye baadaye nikirudi. Amekupigia simu wewe na sio mimi? Hii imekaaje? Sawa, nenda. Asante. Nilikwambia wewe unajikuta unaishi na mwanaume mwandani, kumbe unaishi na mwanamke mwenzio. Watu wawili wanachao. Nakwambia shoga yangu sio bure. Yaani akuache wewe mke asikupigie simu, ampigie simu Mahegu. Inahusu shoga yangu. Weka tu hapo sikitika. Unaibiwa. Mahegu, nimekuita hapa nikupa taarifa moja nzuri sana kwa upande wako na kwa upande wangu pia. Kesho kutwa nasafiri, naelekea huko Mtwara, kuna mzigo fulani napeleka. Kwa hiyo inakubidi utumie vizuri sana muda ambao mimi sitakuwepo nyumbani. Hakikisha misheni yetu inakamilika. Kumbuka ni miezi miwili. Usipofanikisha hii mission ndani ya miezi miwili,
basi utajuta kwa nini ulimtongoza mke wa mtu. Na lingine zuri ni kwamba endapo utafanikiwa kuikamilisha hii mission, basi utakupa bonasi, utakupa hela nzuri sana tofauti na mshahara wako, ambao naamini hela hiyo itakufanya kaishi maisha mazuri sana katika maisha yako ambayo utakuwa utaendelea nayo huko mbele. Kunywa kinywaji. Ehe, niambie ndugu yangu. Naona kazi ya wasboy inakupendeza tu. Sasa hivi unakula kuku kwa mrija. Nilikwambia kipindi kile, Maigu, nenda kwenye kazi ya wasboy, nenda kwenye kazi ya wasboy. Unaona sasa hivi? Nipe taarifa kaka. Stop. Sio rahisi kama unavyozania. Yaani hiyo kazi ninayoifanya sio simple kama hivyo. Sio unanielewa vizuri. Mimi nimekuja tu hapa kukupa taarifa. Mzee bana bado ana kazi. Bado ananiambia niendelee na hiyo mission yake. Na hivi ninavyokuambia nimetoka kuonana naye. Ameniambia nasafiri. Ananiacha mule ndani mimi na mke wake tu. Sasa hapo Maigu, shida nini? Mbona mtihani ambao unaopewa jibu lake ni jepesi sana? Mimi cha kukushauri ndugu yangu, wewe fanya vile ambavyo unaviona wewe ni sahihi kufanya. Tafuna na wewe ukicheki Mr. Lambalamba. Kuwa Maigu, mwisho wa siku si unamchukua mke wake ukipindiko, ukiwa tayari una pesa zako, unarudi nyumbani kwenu kaitaba huko kijijini. Eh? Yaani kutoroka si swala rahisi. Yule mzee ni mzee ambaye ana connection kubwa sana. Alafu ni mtu wa kusafiri safiri sana. Ina maana hata kama nikisema niende wapi, yule mzee atanipata tu. Yule mzee ana connection kubwa mno. Akupase wapi wewe Maigu? Na ulivyokuwa mweusi hivi, atakuona wapi ukisema labda unarudi kijijini kwenu? Hapa mjini kwenyewe sioni unafanya kitu gani ndugu yangu. Hawezi kukuona kwa sababu Maigu, wewe ni mweusi kama mkaka. Sijui unanielewa vizuri. Mimi cha kukushauri, fanya nilivyokuambia. Sijui unanielewa vizuri ndugu yangu. Ila utakuja kunikumbuka. Kwa sababu mimi siku zote bwana Maigu waga na kushauri ushauri mzuri. Unaonaga ushauri wangu muda mwingine hauna maana, haufanyi kazi. Ila unafanikiwa kupitia akili yangu mimi. Unafanikiwa kupitia nini? Oh, sawa, mimi kuja kukupa taarifa, nafikiri tuendelee kupeana taarifa. Shauri yako utafanyia kazi. Fanya hivyo nilivyokuambia. Wewe kama unaona gani, mwache. Paka ajue mwenye inakuwaje. Ni hata niwe kazini bana. Pesha. Sasa Maigu, umenitoa nilipotoka ndugu yangu. Hata kuunga. Sina kitu bana hapa, chochote sina. Unaumependeza hivi kali Maigu? Sina hela. Yaani sijui ukoje na potelea mbali. Yaani Maigu huyu. Yani shoga yangu kwa kweli sio tena mzee kama mzee. Yani nashindwa kuelewa nikifikiria kuhusiana na mume wangu na Maigu. Kutakuwa kina kitu kinaendelea. Hivi nikikwambia nina mwezi mmoja na nusu mimi na mume wangu hatujaingiliana kimwili. Wewe utaamini? Shoga yangu nakula hapa tu, lakini huku sipati hata chakula. Shoga yangu, kuwa makini. Tena nakupasa uwe makini mpaka makini tena. Hapa kati nahisi kuna kitu. Kati ya mumeo na Maigu, nahisi kuna kitu amekipanga. Sasa wewe mtu mzima na akili zako, lazima uchanganye akili zako upate majibu. Hivyo, nachimia nimechoka sana.
Kwa acha kunifanya fanya mchezo kama hiyo. Mume wangu. Unajua kabisa mimi sio pindi mpaki yangu. Liba. Najua nachoka sana kutokana na kubwa kazi naifanya. Sasa ninaporudi nyumbani nahitaji kupumzika tu na sikufanya kingine chochote. Tafadhali hebu niache basi. Na mwezi wa pili nimepata tendo la ndoa. Nakuomba. Nakuomba nisifanye. Liba. Unajua nachoka sana kutokana na uoga kazi naifanya. Sasa ninaporudi nyumbani nataka kupumzika tu, si kufanya kazi nyingine yoyote. Tafadhali hebu niache nipumzike. Utapumzika, utapumzika, siacha kupumzika. Bila shaka unasikia ugonjwa wangu mimi na Ligoyo uko ndani. Nafanya kusudi tu ili akasirike na apate sisi kufanya mapenzi na wewe. Sisi sianze kufanya mapenzi na wewe, si vinginevyo. Bosi, unafanya yote kwa ajili gani? Unakataa utamu wa mkeo? Okay. Mimi nitajaribu. Unasemaje? Katika ile hakuna kujaribu. Ni kufanya kweli mpaka ufanikiwe, si vinginevyo. Na leo siende kwa lango chumbani. Nitaala baba sibuye. Yani wezi ya leo, usiku wa kuamkia leo, namaanisha jana. Yani wezi ya mimi ule bwana alichonifanyia jana. Nimebembeleza mpaka nimechoka. Amekataa kunipa tendo. Amekataa. Shoga yangu, nimebembeleza, nimebazimisha. Kila sehemu ile bwana nimemshika sunas. Nimemaliza sehemu zote kumpapasa bwana kagoma. Shoga yangu, mkwanza nikuulize. Kwani ule bwana ulimlazimisha akuoe au mliliziana wenyewe kuoana? Alinitaka na mimi ndio niko kwenye swaga zake nikanasa. Sasa mbona unakuwa kama ulimlazimisha akuoe? Kwa sababu unavyojua mimi raha ya ndoa mliziane na mkitaka tendo pia mpeane. Sasa kwa nini anakuwa anakunyima hivi anakunyanyasa? Shoga yangu, wezi amini nimechoka. Miezi miwili sio mingi dada, navumilia lakini mwanangu mwa kanifika hapa. Subiri kumbe. Unanielewa? Tena unisikilize kwa makini. Nenda kamjaribu na Maili. Ndio huyo huyo Maili. Shoga yangu, nikamjaribu Maili. Ametaka. Nampa nini baba? Na mume wangu akijua. Wewe na unakuwa kama sio mtoto wa mjini. Giza kwenye 18 zako. Akikata, akikubali baadaye akiingia mtegoni, wewe unamchanjua unamwambia bwana mimi nilikuwa nakuangalia. Ili ujue
Kama unashirikiana na shoga zako, pia utambue kuna ubaya hapo shoga yangu. Umewaka kitoke hapa, itakuwa tatizo. Tafadhali sana. Una nini? Nilikuwa najiuliza kila siku ndani. Hivi wewe upo sawa kweli? Leo sasa ndio nimeamini kuwa huyo jogo wako apande mtungi. Wewe si mjari. Kila nikikushawishi, hushawishiki. Na kubembeleza, hubembelezeki. Kukutega kote huko, na kasoro gani? Nini ndiye vizuri? Tania, why are you supposed to find your own? No, no.